Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi chetu cha leo. Tuko katika kanisa kuu la Mtakatifu Albano na tunazungumza habari ya kuelekea katika msimu wa Kwaresma. Huu ni msimu muhimu sana kwa kanisa na yako mambo ambayo tunataka kuyatafakari. Namshukuru Mwenyezi Mungu, leo niko na ndugu yangu baba shemasi George Nathaniel Mandepo. Yeye ni mzueni katika mambo ya theolojia, lakini pia ni mwanazuoni katika mambo ya sheria za dunia na ni mtumishi wa serikali, lakini ni shemasi katika kanisa. Na nakushukuru sana kwa nafasi ambayo umepata baba shemasi kuja. Asante sana. Tuweze kuzungumza kupitia St. Albans TV mambo yanayohusu imani na hasa katika kipindi hiki tunachoelekea msimu wa Kwaresma. Msimu wa Kwaresma, baba shemasi, ni msimu ambao kanisa limeendelea kufuatilia kwa karibu sana katika miaka mingi. Yeah. Ni traditionally, yani kiutamaduni, ni msimu muhimu sana. Na yako mambo makubwa matatu ambayo yanaambatana na msimu wa Kwaresma. Jambo moja kubwa la kwanza ni sala. Praying. Yeah. Prayer ni huu ni msimu wa maombi. Tuna kila sababu ya kumomba Mungu kuleta mahitaji yetu, kufanya maombezi. Lakini ni msimu wa kufunga. Jambo kubwa ambalo linafanyika katika misimu mbalimbali ya kanisa, katika msimu huu wa Kwaresma, tuna jambo kubwa linalojulikana sana ni kufunga. Ni msimu wa mfungo. Watu wanajinyima vitu mbalimbali na kwa sababu mbalimbali. Na lakini pia ni msimu wa kutoa. It's a period of giving. Kwa haya mambo matatu nilitamani tuyapitia, lakini na mambo mengine mengi yanayohusiana na msimu wa Kwaresma. Tunapoelekea huko tujaribu kutafakari na kuyazungumzia kwamba pamoja na kwamba ni wakati ambao tunaongeza sana maombi, ni wakati ambao tunafunga, ni wakati ambao tunatoa, tunajitoa kwa ajili ya wengine. Yako mambo mengine mengi ambayo Mwenyezi Mungu anaweza kutukumbusha katika msimu huu. Kwa hiyo karibu sana baba shemasi katika mazungumzo haya ambayo tunayaleta katika kipindi hiki cha msimu wa Kwaresma. Basi kabla sijaendelea sana, nikukaribishe ili utoe salamu na kuanza kuzungumza mambo machache ambayo tutaendelea nayo. Asante sana baba kasisi Reverend Canon yako Kahemele, pia ndio provost wetu wa kanisa kuu, sisi ki utaratibu wa kanisa nasema ndio mwangalizi wa kanisa letu hapa kuu, kwa niaba ya baba askofu na madiocese mingine wanaita subdean. Lakini niwashukuru pia kwa kazi kubwa ambayo tumeendelea kufanya kwa kupitia kanisa letu ili kanisa kuu la St. Albans. Kama ulivyosema, ni kipindi ambacho tunaelekea Kwaresima, Kwaresma. Na kipindi hiki kinaanza baada ya kuisha kwa Epifania, ufunuo. Sasa tunaingia katika Kwaresma. Ndio, sawa. Na kwa kalendari ya kanisa iko vizuri sana. Ndio. Inatuandaa katika kila kipindi. Na Kwaresma theolojia kwa sisi wa Kristo tunasema ndio kipindi cha utimilifu wa huduma ya Kristo hapa duniani, kwamba yeye ukisoma kwenye ile injili ya Mathayo anapozungumza na Nikodemo, anazungumza na mtu ambaye alikuwa na mamlaka lakini alikuwa na maisha ya hapa duniani, na anapomwendea Yesu usiku yeye akiwa katika miongoni mwa wazee wa Kiyahudi, anatamani afike mbinguni. Anakaa na Yesu, wanajadili, alafu kuna maneno Yesu alimwambia kwamba
Mungu aliupenda ulimwengu. Mm-hmm. Hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila yule anayemwamini awe na uzima wa milele. Mm-hmm. Asipotee, awe na uzima wa milele. Lakini yale ni marejeo ambayo maneno ya Yesu ambayo ukitafakari kwa mapana zaidi kupitia agano la kale utaona Mungu alikuwa anazungumza na manabii mbalimbali juu ya ujio wa mwanae Yesu Kristo kuukomboa ulimwengu, na anakomboa ulimwengu sio kwamba Mungu hakuwa na njia nyingine, angeweza kufanya chochote tu, lakini akaamua kwamba atatumia njia hiyo. Aliweka upendo, kwa sema ile ni jambo la upendo, yani mtu ambaye amemtoa mwanae afanyike kuwa sadaka kwa ajili ya watu waliotenda dhambi ambao yeye mwenyewe anasema aliwaumba kwa sura na mfano wake. Labda kabla hujaendelea sana ndugu Mandepo. Kuna ishu hii ya ukisema kwamba Mungu anaupenda ulimwengu, anaamua kwamba sadaka hii kafara. Tunajua katika utamaduni wa agano la kale kwamba tunajua kwamba kulikuwa kuna kafara zinafanywa. Sasa hii ya Bwana wetu Yesu Kristo kufanyika kafara inaleta tofauti. Na tofauti hiyo ndio ambayo labda tunataka kujaribu kuiangalia, kwamba sio tena kondoo na mbuzi wanaopelekwa kwa kuhani. Ndio. Mungu anafanya mabadiliko. Labda hilo unaweza kulizungumzia hilo labda kidogo. Ni kweli kama ulivyosema baba kasisi. Ukitazama maandiko ya nyuma, yani kwenye agano la kale, hususan ukisoma juu ya habari ya dhambi ya kwanza ile ya kina Adam na Hawa. Baada ya dhambi pale bustani ya Eden, Mwanzo sura ya 3 anasema Mungu akawatoa Adam na Hawa katika bustani. Amewaondoa sasa. Amewaondoa kwenye bustani. Lakini alipowaondoa anasema Mungu aliingiwa na huruma kidogo. Akawafanya waendelee kubaki kuwa katika hali ya ubinadamu. Biblia inasema akawatengenezea mavazi na alichukua ngozi ya mnyama ndio aliyotengeneza mavazi ya Adam na Hawa, alafu akawatoa pale bustanini. Kwa sasa tunarudi nyuma kwanza hapo. Tunaanza hapo. Tunaanzia kwamba mwanadamu amewekwa, amepewa privileges zote, amepewa kila fursa, lakini anaamua kuwa sio mti. Ameasi. Na uasi wake wanasema kwa hali ya mbali kidogo ulitokana na mazingira ambayo Mungu alikuwa amemtengenezea. Mazingira mema. Kama Mungu amempa kila kitu. Sasa badala ya kufurahia na kumtukuza Mungu. Ana enjoy. Kabla hatujaendelea kule nyuma, tuilete kwenye mazingira ya leo. Ya leo sasa. Kwamba kwenye mambo ambayo mengi tunayaona katika maisha yetu ya maisha sasa. Mengi ambayo huwa tunayaona mema ndipo adui pia anakaa hapo. Ukienda kwenye bustani ya Eden pale wanasema ule mti wa uzima ambako ndio kulikuwa na mahusiano ya Mungu na mwanadamu. Shetani alienda kukaa hapo. Na alijua kwamba hao watu itafika kipindi tu lazima watajikwa. Kwa hiyo akatulia pale. Alipotulia ndio hao anaenda. Tunaiona hiyo katika Kwaresima. Tunaiona hiyo wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipoitwa katika mfungo wa siku 40. Ndio. Shetani alijaribu kuitumia pia kwa Yesu Kristo. Kutumia kwa Yesu. Kwa sababu alipompandisha baada ya mfungo wa siku 40 akadhania huyu atachoka. Ndio. Sasa inawezekana katika maisha yetu pia tunachoka. Tunachoka, na wanasema kinachotuchosha mara nyingi ni pale ambapo unapouvaa ubinadamu zaidi na unasahau. Kwa sababu ule mti wa bustani ya Eden ule ambao ulikuwa na connect mwanadamu na Mungu wanasema ndio Kristo. Ule mti wa uzima. Sasa ule mti wa uzima wanasema unapoutazama, yani unapomtazama Kristo, manake kuchoka kwako kunakuwa ni kwa Kristo. Tamaa yako inakuwa ni kwa Kristo. Sasa tukirudi kwenye swali ambalo ulikuwa umeniuliza la kafara ambalo wanadamu huko nyuma walikuwa wanafanya. Tunaanza kuona habari ya kafara hasa kwenye maandiko vizuri, ni kafara ambayo aliitoa Ibrahim. Alikuwa anaenda kumtoa mwanae wa pekee Isaka. Na wengine wanahusianisha Yesu Kristo
na Isaka. Kwamba alikuja kama mfano wa Isaka, kwa maana ya Ibrahim anapoenda kutoa sadaka baada ya Mungu kumjaribu, anataka akamtoe mtoto mwana wa pekee. Lakini Mungu baadaye, badala ya kusoma Mwanzo ile sura 22, badala ya kuruhusu Isaka atolewe kafara, Mungu alimletea mwana kondoo Ibrahim. Lakini sasa nafikiri ambacho wanataka kukisema ni kwamba katika Agano Jipya kinachotokea ni kwamba kafara sio ya mbuzi na kondoo tena. Ndio, kafara. Sio, hatuhitaji tena Isaka. Tunahitaji. Kinachokuja sasa, Mungu anasema mimi nitashuka mwenyewe. Yes. Yes. Na nitatoa, itakuwa ni kafara iliyo kuu kuliko kafara nyingine yote. Sio ya damu. Sio ya damu, sio ya mnyama, sio ya mtu, wala sio binadamu. Na hiyo ndio nguvu tulionayo, nguvu ambayo tunazo, ambayo sisi katika imani ya Kikristo nadhani Bashamasi unatukumbusha jambo muhimu sana ambalo nataka kulileta katika hadhara ambayo inatusikiliza kwamba ziko kafara nyingi. Ndio. Katika ulimwengu tunaoishi. Ndio. Na ulimwengu tunaoishi katika mwili na nyama, wako watu ambao wanatumia njia mbalimbali za kafara. Ndio. Kafara watu wanapeleka mifugo, wanachinja koko bichi hapa ukiangalia. Ndio. Kuna watu ukiwauliza utakuta kuna habari nyingi za watu wanapeleka mifugo kule kuchinja. Ukienda Kigamboni kule wanapeleka kafara za wanyama. Za wanyama. Lakini tunajua kwamba hata watu wengine wamefika mahali wanatoa kafara za, unasikia, hey, mtoto amekufa, imekuaje? Bwana huyu inaelekea baba yake, ametoa kafara. Ya, na baba, katika mambo ya ushirikina. Ya kimila na ushirikina. Ushirikina. Lakini tunasema hivi, kafara ambayo Mungu ameileta, ambayo yeye mwenyewe anakufa, akiwa mwanadamu, nani anaweza kuizidia hiyo? Yaani kwa kawaida kuna kafara gani ambayo unaweza kuileta ambayo inaweza kuzidi hiyo? Soma maandiko vizuri. Hapa labda tuweke sawa kwamba kafara ni kama sadaka. Sadaka ndio. Na kafara kwa maana ya sadaka ni kiunganishi kati ya yaani mahitaji ya mwanadamu na uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu. Kwa sababu tunapofanya maombi tunamuuliza Mungu au tunamwambia Mungu kile ambacho tunakihitaji, alafu Mungu anaachilia kile tunachokihitaji. Na tunapopata, maana yake kinasema ni rehema za Mungu, ni baraka za Mungu. Na kwenye baraka anasema moja, kuna Mungu, yani maana yake Mungu anatugusa mahitaji yetu. Lakini mbili, kwenye nini baraka, Mungu analeta ulinzi kupitia baraka. Kwenye baraka Mungu analeta amani. Ndio tunaotafuta mara nyingi binadamu. Tafuta fedha, tafuta kila kitu unachoweza kutafuta. Lakini kuna kile unasema kihitimisho, yani conclusion ya jambo. Mwisho wa siku unachokipata ni nini? Kwa mfano unapooa, unapopata watoto, nia yako wewe ni nini? Maana kunaleta utimilifu ambao Mungu alisema. Labda ndio swali ambalo watu huwa wajiulize, na ndio maana tuna matatizo tulionayo kwamba mtu amefika aliingia katika mahusiano na ndoa lakini hakuwahi kutafakari kwamba anachokitafuta hasa ni nini. Hajawahi kumuingiza Mungu katika malengo yake na mipango yake ya maisha. Basi hebu baba Shimasi tuishie hapo kwa sasa. Alafu tutaingia katika nafasi nyingine ili turudi tena kutafakari juu ya jambo ambalo tulianza nalo la kafara. Lakini pia tunapoelekea katika kipindi cha Kwaresima, hasa tunachokitafakari na tunachojaribu kufanya nini. Labda tutawaomba wenzetu wanaotuendesha katika kipindi hiki watupe nafasi, alafu tutarudi tena katika kipindi kijacho. Asante sana kwa kipindi. Asante sana.